neno kujitambua ni maana pana sana. Ndugu yangu, hilo swali ni swali moja kubwa sana na gumu sana. Kujitambua maana ni kujielewa, kujithamini. So kama hujijui, huwezi ukafanya kitu ambacho unaweza ukasema hichi kitu kinanihusu. Ni muhimu kwa msanii kuwa na history, kwa sababu ataweza kueleza jamii walipotoka, walipo na wanapokwenda. Kwa msanii hujitambui, basi unaweza kutengeneza sanaa ambayo wewe mwenyewe unashindwa kuielezea. How do you say kwamba hii tatizo lipo kwenye jamii yangu, kama wewe mwenyewe hujui jamii yako, au wewe mwenyewe hujijui hata upo kwenye jamii gani? Kwanza kabisa siwezi nikaeleza chochote ambacho sikijui. So kujitambua kutanifanya mimi nijue kwamba nina wajibu gani au ni kitu gani natakiwa nikifanye kwa jamii yangu, au niongee na jamii yangu kuhusu nini. There is an entire process of finding yourself or finding myself. Vitu ambavyo nimepitia ndio vitu ambavyo vimenishape katika na kuniweka katika njia ya sanaa. Yale mambo yote ambayo tumeyapitia, tumefail, tulipoumia, tulipoweza kusimama, and all those times tukishajua kama zina matter, zina worth it na zinatujenga, basi tunafanikiwa. Basi tumeisha nafasi. Na tupe nafasi upendelee kama Kabla kuingia ndani ya sanaa, nilikuwa nachukua tu kama sanaa inayoifanya ni jambo tu. Yaani unafanya tu aidha upate pesa au upate labda umaarufu tu, lakini sikuwa nafahamu zaidi. Lakini kadri ninavyojikita na kutafuta maana halisi ya kuwa msanii, kufanya sanaa, kumenifanya kwamba niendelee kuvumbua au kufungua zile hisia ambazo nilizokuwa nazitafuta. Sanaa yangu kama nilivyosema mwanzo kwamba ni chombo ambacho natumia kuongea. So katika kuongea zaidi na zaidi ndipo ninapoweza kujifahamu mimi zaidi. Kuna namna labda unavyokuwa unafanya kazi za sanaa, kuna namna unakuwa unafunguka. Yaani ni kitu ambacho unakuwa uwezo ukakinotice hapo hapo kwamba mbona ubongo wangu umefunguka. Ila as you keep kufanya hivyo, baadaye unakuwa unafunguka, afu unashangaa kuna vitu vingine, kuna perspectives zingine unakuwa unaziona ambazo nyuma ukuwahi kuona au kufikiria mambo katika huo mtazamo. Na msingi wa kusema kwamba kama akili haiwezi kubadilika, basi wewe mwenyewe uweze kubadilika, na pia uweze kubadilika kama wewe hujaamua kubadilika. My story, or the story in my head, it is important. Naweza ngasema it's matter to me kwa sababu inaninyanyua mimi, na isimamisha mimi, na present mimi kama mimi as an artist.
Yeah, naweza nikasema story yangu ni muhimu kupima nguvu yangu na udhaifu wangu na jinsi gani ya ku take changes kwenye madhaifu yangu na kuongeza nguvu kwenye vitu ambavyo naviamini ambavyo ni sawa. Zile actions ambazo tunakuwa tunazichukua ndio mwisho wa siku ndio zinakuwa zinatufundisha hizo. It's okay kufuata mawazo, it's okay ku ask for opinion, lakini mwisho wa siku the last person to decide it's you.